Kwani tuliwakoseaga nini sisi ambayo wanatuchukia hatujawahi hata kuwakosea? Yaani wewe unapambana na maisha yako, kumbe kuna watu wanakupambania tena wao. Yaani usiku hata hawalali. Wanakesha juu ya bati. Wewe mwenyewe unaenda kutafuta hela yako baharini huko, unavua samaki. Unapata vidagabu kujero wako, alafu kuna mtu analala juu ya dari hapo, anahakikisha uamki. Hii ni kwa wale wote ambao wanajiona wao wana samani. Ila ukumbuke tu ni kwamba kila aliyeumbwa na samani ndio Bwana Mungu amemuumba, yupo katika mgongo wa ardhi. Hivyo usije ukamwona mtu anakufanyia kazi hapo nyumbani kwako ukajua yeye ni kama mdoli tu. Hapana. Huyo ni mtu ambaye yuko na wewe. Kila mtu kuna jambo analolijua duniani. Yaani ukijua vya huu, wenzako tunajua vya hii. Kwa hiyo nikiwa sina hela sio kwamba ndio sina kitu, kuna kitu ninacho. Kwa hiyo niache hivyo hivyo. Usitake nikuzuru kwa sababu kila mtu anajua anachokijua. Pesa, unatakiwa uwe na pesa mzigo. Pesa mzigo inaweza kukufanya upae bila mabawa, ukimbie bila miguu, pesa hiyo. Sasa ili uweze kuwa mtu ambaye ni best katika ulimwengu, hakikisha ukusanye pesa mingi sana.